Sasa tuje tudeal tuangalie jinsi gani unaweza kuweka hizi menu tofauti na za kwako. Sasa hizi menu ni za kazi gani? Menu hizi hapa ni navigations. Navigation yani zinaweza zikamfanya mtu akaenda kwenye habari, yani mkusanyiko wa habari fulani. Kwa mfano, kuna habari za siasa, kuna habari za kimataifa, kuna habari labda za kitaifa, kuna labda kuna magazeti. Sasa mtu anataka abonyeze akutane na magazeti tu, asikutane na habari nyingine. Ndio maana tunaweka mgawanyiko wa story kama hivi kwenye hivi pengele. Kwa hiyo unataka labda uweke hapa habari za kimataifa, habari za kitaifa, habari za wasanii, magazeti. Umeona? Ndio tunachotaka kufanya. Mtu akibonyeza inampeleka kwenye magazeti moja kwa moja, magazeti yote, kwenye post zote ambazo zipozi za magazeti. Au akibonyeza hapa na post kwenye post zote ambazo uli nani za siasa. Utakachokifanyika nini? Tutaenda kwenye blogger. Kwenye blogger yetu. Tutaenda kwenye layout hapo hapo. Top navigation, kuna top, kuna social top, kuna main menu. Ni main menu, link list ambayo ni hii hapa. Tuta edit. Tuta edit ambazo ni hizi hapa. Tunaweza tukadelete zile ambazo zilikuwepo, tukazidelete zote. Alafu tuka add za kwetu sasa, tuka save. Alafu tuka add za kwetu. Sasa tukiadi za kwetu, utachagua sasa wewe unataka uwe na mgawanyo wa story gani. Utaposti story gani hapo. Kwa mfano unataka labda kuwe na habari za udaku, utaandika udaku. Utaadi, utaandika siasa. Utaadi, utaandika magazeti. Utaadi, utaandika michezo. Utaadi, sawa, utasave. Ukisave, tukienda kurefresh ile page yetu, utakutana kitu kama hichi hapa. Umeona, kuna michezo, magazeti, siasa, udaku. Unaweza ukaongeza nyingi kama uwezavyo hadi zikajaza hapa. Sasa utafanyaje ili mtu akibonyeza kwenye michezo impeleke kwenye michezo? Cha kwanza kabisa, ili habari michezo na ni habari ziwe kwenye mkusanyiko, unapokuwa una post habari yoyote, kama ni ya michezo weka lebo ya michezo, kama ni ya magazeti weka lebo ya magazeti. Lebo unawekaje? Unapokuwa una post, kwa mfano una post kwenye post unavotaka unataka una post habari, kwa mfano habari hii hapa. Sawa, habari hii hapa tunataka tu ni ya michezo, tunataka hiyo kwenye kategoria ya michezo. Sawa, na maana utaweka label imeandikwa hapa michezo kama hivi hapa, imeandikwa michezo, utaandika michezo, alafu uta post. Kwa hiyo maana habari zote ambazo utakuwa unaandika zinazohusiana na michezo, utakuja utachagua ile lebo ya michezo. Umeona hizi lebo hizi hapa? Ni habari lebo ambazo tayari nishaziandika. Kwa hiyo kile utakavyoposti habari itakuletea option ya kuandika unaweka kwenye lebo gani, utaweka michezo na post. Ina maana ukiposti sasa, ukija kwenye blog yako utakutana kuna habari za michezo. Kwa mfano hii hapa, Samata msimu huu nitaandikwa hivyo hivyo. Ukibonyeza, hii ni habari ya michezo, ipo kwenye group ya michezo. Sasa ukichukua hii link ya michezo hii copy link, ukienda kwenye michezo ita show post zote with label michezo. Umeona? Ina maana tukichukua ile link sasa iliyopo kwenye michezo ambayo ni hii hapo, uka right click uka copy hii link, ukaenda kwenye blogger yako kwenye layout. Nenda kwenye main menu. Tuje kwenye michezo, nataka tuweke linki ambayo itampeleka kwenye, utachukua utaedit hapo, utaweka URL, utapaste ile linki ya michezo, utasave. Utaweka hivyo kwa magazeti, hivyo kwa siasa, utaweka hivyo kwa udaku, utasave.
Ukisave, ukija ukarefresh page yako, utakutana habari michezo, magazeti, siasa, udaku. Ukibonyeza michezo, utakupeleka kwenye habari zote za michezo. Na hivyo ndo jinsi ya kuziadi hizo top menu za hapa juu. Mengine mengi, mpangilio bado upo mwingi mno. Mwingi mno. Itabidi tu tuandae tutorial za kutosha.